yeye ni contender of first 11. Lazima aanze. Hakuna mchezaji wa aina hiyo ambaye Azam ameachana naye. Kwa sababu wamechana na Nyamo, anacheza beki, si ndio? Yeah, lakini tumeangalia msimu tangu amekuja Fuentes, ni Fuentes na Bangala. Yaani ndo hapo. It says hao kina Dedu Manyama wachague yani Bangala na Manyama ni wachaguane huko. Lakini Fuentes yuko namba yake tu yuko pale. Lakini much of the time tumeona mwalimu anaenda sana na option ya Bangala na Fuentes kwa sababu Bangala na Kofa pia hata kucheza kama defensive midfielder. Yeah. At the same time, ukiamua kucheza na mabeki watatu, unaweza kucheza na mabeki watatu Bangala akasogea juu au unaweza kucheza na mabeki watatu Bangala akasimama kama bega pembeni, umeona? Though wameona wana hiyo advantage. Lakini angalia hao this time waliowaacha pia sasa hivi. Yaani kama Aibulianga mara mwisho lini ambata namba ni direct tuseme ameanza leo kwenye kosi cha kwanza. Mara nyingi mwinga wao tunaona ni Kipe Junior na Jibril Sila. Kwa hiyo yeye ana hiyo nafasi tena. Umeona? Ni msimu juzi tunasema ndo alikuwa na nafasi sana Rugu yake. Pengine kelele zimetokea kwa mashabiki kutokana na ni kwamba ni mchezaji mzawa. Ashina sio mzawa. Yaani unajua tunapoendesha klabu mimi na msemo wangu ambao sizani sikumbuka kama niliusemaga sana hapa. Mimi nina uzalendo kwenye sehemu moja tu. Timu ya taifa basi. Kama kwenye timu ya taifa ataitwa timu yetu ya taifa ataitwa Mkenya. Hapo sasa ndio tunaamika. Lakini kwenye hivi vilabu vyetu sio Simba, Yanga, sio Azam, Coast na nani? Au hizo ukumbuke tu, yani tukubali tukatae. Timu zinapambania ukuaji wao. Usinilazimishe mimi nikupangie mchezaji unamtaka wewe eti kwa sababu ni mzawa nimwache. Huyo mzawa deliver nini? Jibril Sila anga deliverance ya Jibril Sila msimu magoli 6 assist 5 sio ndio? Ana mchango wa goli 11, anga chance created. Ame create chance ngapi? Hiyo ni ligi kuu sio? Hatuje kwa Kipe Junior. Kipe Junior ana ndo top assist. Umeona ndo playmaker of the year. Ana assist 10 kama sio 9. Umeona? Hapo ana magoli 9. Sasa Aibulianga ukimpanga anakupa nini? Anakupa hizo namba ambazo Kipe Junior anakupa. Kama akupi hizo namba sasa kwa nini endelee kumpanga? Yeah, ukiangalia okay. Goals zake ni insufficient. Mtu ana goli 2 unafanya na mwenye goli 9. Sasa hata kama mtu haoni kipofu labda kwa sababu labda pengine Kipe Junior ana sura mbaya kuliko Aibulianga. Mtajie basi umemfumba macho. Kuna mmoja ana magoli 9 na assist 10. Kuna mwingine ana magoli 2 hana assist. Unamchagua nani? Sasa hata kipofu akisikia sana anasema tu huyu mwenye nyingi. Obviously iko hivyo. Yaani kuna moments tunaoshabikia mpira wa miguu tufike namna vilabu vyetu ili vikue, tusiendelee kung'ang'ania wachezaji wetu. Muona Ibrahim Baka anavyocheza pale Yanga.